Oh, habari mzee? Nzuri. Oh, umetembea? Mhm. Oh, nakumbuka niko na report yako. Mhm. Eh, ilikuwa miezi 2 ama? Ha? Miezi yenye sijalipa, ni miezi 2. Miezi 6 ndio unaita miezi 2. Oh, eh. Unajua nikasahau kidogo lakini kuna pesa inaingia leo. Ingia tu. Na igoja sana. Hata leo kuna kufuli inaingia leo. Mzee usivuge. Naendea wageni hapa kwa stage. Usivugi. Wageni. The gate is very open. Sitafuga gate. Sasa juu goja umiza matubo, kufuli ndio itagojea, afu nikuje ni. Mimi napenda wageni sana. Go, enda walete. Sawa. Walete. Tajiwana leo. Ni wageni yanaona wakiendeo. Gani? Yani alinifungia. Hai, lakini mimi ni nani? Ha, bilani. Hai, mimi hata nahama saa hii. Nani alipa hiyo miezi 6? Na hata hazina vitu hapa. Hai, mimi ni bilaro.